permit me to invite the Honorable Hassan Ali Joho. Alhamis tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya kuapishwa kwa mawaziri 19 walioteuliwa na Rais William Ruto na kuidhinishwa na bunge la kitaifa. Let me take this opportunity first and foremost to congratulate cabinet secretaries whom I nominated and have been approved by parliament and subsequently I appointed, and today they have taken their oath of office. Rais William Ruto amelitaka baraza lake jipya la mawaziri kuweka kipaumbele kuhudumia wa Kenya. Akizungumza baada ya kuapishwa kwa mawaziri hao, Ruto alisema wafai kuruhusu maslahi yao kuingilia kati. I encourage you to make the people of Kenya your first and only priority, and to never let your own interests come in the way of your duties. Aliwahimiza pia kuzingatia utekelezaji wa programu ambazo zitapeleka nchi mbele. I urge you therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs and projects that the nation's transformation demand. Ruto aliwahakikishia mawaziri hao wapya kwamba atawaunga mkono kikamilifu katika kutekeleza majukumu yao kwa Wakenya. Alisema atakuwa mfano mzuri kama msimamizi wa rasilimali za umma na uwajibikaji. Ruto alisema watu wa Kenya wameeleza matarajio yao kwa maneno mazito na pia Wakenya wameweka wazi kutovumilia uzembe, ufisadi kwa mawaziri. The people of Kenya have made their expectations known in bold terms. They have also made their intolerance for failure, inefficiency, corruption, and ineptitude equally clear. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servants. Let me repeat that. You will be team players, servant leaders, faithful trustees and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. Rais ameonyesha imani yake kwa mawaziri wapya akisema kila mmoja wa waziri ana kile anachohitaji kutekeleza majukumu yake na kukidhi matarajio ya wananchi, akisisitiza kuwa baraza jipya la mawaziri limeanza safari na hawatashindwa kazi. I am confident that each one of you has what it takes to deliver on your mandate and to satisfy the people's expectations. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail.